tunaambiwa njia ni moja tu, njia ya mauti. Tumetoka ardhini na ardhini tutarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asikubabaishe, wewe ni mtu wa thamani sana, mtu asikuchukulie poa. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haijalishi ni mweusi, haijalishi ni mweupe, haijalishi ni mwembamba, haijalishi ni mnene, wote tumeumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Hakuna aliyeumbwa kwa dhahabu, hakuna aliyeumbwa kwa fedha, hakuna aliyeumbwa kwa almasi, wote tumeumbwa kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wamekaa duniani kwa ajili ya kuwatesa wenzao, kwa ajili ya kuwaumiza wenzao, kwa ajili ya kusababisha machozi na mateso kwenye maisha ya wenzao. Wanajua kwamba wataishi milele hapa duniani. Hapa duniani tunapita, kwetu ni mbinguni. Wote tuko safarini. Leo kaka yetu ameondoka, hatujui ni nani hapa atafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niulize swali, ni nani ambaye yuko tayari Yesu akirudi sasa hivi aseme subiri Mungu, mimi niko bado, nipo kwanza. Mimi nasema ndio kwanza nimeanza kazi. Mimi nasema ndio kwanza mtoto wangu ni wadogo. Mimi nasema ndio kwanza nimepewa cheo. Lakini tupate kujua kwamba ni wapitaji, kwetu ni mbinguni. Sasa ukienda mbinguni unapita wapi? Mungu anasema usiogope, mimi niko pamoja nawe, nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Mara nyingi maisha yetu wanadamu tumekaa kwa ajili ya kutegemea watu wengine, lakini neno linasema usiogope, mimi niko pamoja nawe, nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Mtu ambaye anasaidiwa ni yule ambaye anahitaji msaada. Mtu anatiwa nguvu ni yule ambaye amechoka, hawezi. Yesu anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume.